Asante sana Ali Manzu, huyo ambaye amekuwa katikati ya jiji la Nairobi hususan kwenye barabara ya Mwindi Mbingu akizungumza na mwanaharakati Hussein Khalid kufahamu hali ilivyo hadi kufikia sasa ambapo wameweza kutoa madai kwamba kumekuwa na wahalifu ambao wameingilia kati maandamano haya, akitoa wito kwa wale ambao wamekuwa kiandaa maandamano haya sharti warudi katika meza ya mazungumzo, warudi katika meza ya mawazo kuweza kufikiria upya, kwa sababu maandamano haya jinsi yanavyoenda huenda kwamba yakaondoka kwenye mikononi mwao na yakaingia kwenye mikono ya wahalifu. Kule Nakuru hali ikoje? Nataka tuelekee kwa mwenzangu Ken Gashuhi ambaye amekuwa akifuatilia pia hali iko vipi hususan katika makafani yale ya Nakuru ambapo kuna mwili mmoja umefikishwa kule baada ya kijana huyo kuuawa kwenye maandamano hayo. Hebu tueleze hali imekuwaje, ripoti ya mpasuaji wa serikali ambayo imefanyika imekuwa vipi katika makafani hayo, Gashuhi? Na bila shaka tarudi kwake Ken Gashuhi aweze kutufahamisha ripoti imekuwa vipi, manake awali alikuwa akizungumza na wenyeji wa jiji lile la Nakuru, vile vile kuzungumza na baadhi ya wanaharakati kuweza kusikia hisia zao hususan na maandamano haya ambayo yamekuwa yakifanyika kwa juma la tatu sasa, ambapo maandamano haya yameonekana kuwa tofauti na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa hili la Kenya. Maandamano haya yenyewe yalianza kwa maandamano ya amani wiki tatu zilizopita, lakini baadaye wiki ya pili yakaonekana kidogo yakiingia vurugu. Leo hii maandamano haya yameonekana kubadilika kabisa kuingia uhalifu ndani yake, ambapo baadhi ya maeneo tumeona uharibifu mkubwa ukifanyika, magari takriban sita ya kibinafsi tukiona yakiteketezwa katika eneo lile la Mombasa kule, ambapo wanahabari wetu kutwa nzima wamekuwa wakifuatilia vile waandamanaji wameanza, lakini wamekuwa kilalama kwamba wao ndio kwamba wamevamiwa na baadhi ya wale ambao pia wamekuwa wakifanya wizi wakiwaibia waandamanaji katika eneo lile. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tukienda baadaye kule Nakuru kuzungumza na mwenzangu Ken Gashuhi kuweza kufahamu Nakuru hali ikoje. Je, shwari, kumetulia ama sasa hivi bado kumekuwa na wale waandamanaji? Katika wiki za hapo nyuma tumekuwa tukiona miji ikijitokeza, waandamanaji wakijitokeza katika miji mbalimbali. Lakini sasa hivi unaona ni mwendo wa kama saa 10 na dakika 20, lakini jiji la Nairobi katika runinga yako kama unavyoliona ni kwamba hali shwari, hali imerudi kuwa tulivu, wananchi wakiendelea na shughuli zao mbalimbali. Lakini katika saa mbili zilizopita za awali ilikuwa hali si hali, hali ilikuwa tete, ilikuwa ni vigumu kwa wananchi kuweza kuzunguka katika jiji la Nairobi kufanya shughuli zao. Lakini kama alivyotueleza mwanahabari mwenza Ali Manzu ni kwamba pale sasa hivi hali imerudi kuwa shwari, baadhi ya majengo yale ambao ni majengo ya biashara nyingi kama vile katika majengo ya imenti tumeona kwamba kumewekwa walinzi wa binafsi ambao wanasaidiana na walinzi wa maafisa wa wale wa AP katika eneo lile wakiweza kuhakikisha kwamba wanadumisha usalama. Lakini leo hii tumeona kwamba kumekuwa na mvuta nkuvute. Tumeona kwamba kumekuwa na vitoza machozi vikirushwa, mawe yakirushwa, barabara zikifungwa. Leo hii pia imekuwa siku ambayo tumeona waandamanaji wakileta masanduku ya maiti hadi katika katikati ya jiji la Nairobi kwa lengo la kufunga barabara, wakiweza kuhakikisha kwamba ule wito wao ambao wanataka kuzungumziwa unaweza kufikiwa. Lakini hilo halikuweza kukubaliwa. Maafisa wa polisi waliweza kushurutisha kwanza kuyaondoa masanduku hayo ambayo walikuwa wameyaleta katika maeneo hayo ya jiji la Nairobi. Tunazidi kufuatilia matangazo haya katika maeneo mbalimbali hususan katika jiji hili la Nairobi sasa hivi. Vile vile wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali kama vile Kangemi ambako kumekuwa na mshike mshike, maafisa wa polisi wakiwarushia waandamanaji vitoza machozi katika eneo lile hususan katika eneo la Kangemi ambapo ni katika eneo bunge lile la Westlands. Waandamanaji wamefunga barabara pale ambapo hii ni barabara moja muhimu sana ambayo inaunganisha eneo la magharibi na eneo la Nyanza la Kenya na vile vile baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa, lakini leo wameifunga barabara hiyo ikiwa ni moja yale maombi yao ama yale ambao walisema watayatekeleza vijana hawa wa Gen Z wakati wa maandamano yao, wakisema wataketi kwenye barabara ambazo ni barabara muhimu hadi pale watakapopata sikio kutoka kwa Rais William Ruto. Lakini kama ulivyomsikia Hussein Khalid akizungumza awali ni kwamba sharti pia serikali itafute mbinu mbadala
ya kuzungumza na vijana hawa. Mbinu mbadala hiyo ni kwamba wawafuate kule vijana hawa walipo, kwa sababu vijana hawa wamekuwa kisisitiza kwamba hawana uongozi, hawana sura, na vile vile hawana tabaka wala kabila. Wao ni Kenya moja, ambao ni kizazi cha Gen Z, wakiwa na kauli moja ya kuweza kusukuma kwamba wanataka kuafikia malengo yao ambao wanataka kuyafikia sasa hivi. Nataka tuzungumze naye pia mwanahabari mwenza Chris Gisiri, ambaye yupo katika eneo la CBD la jiji la Nairobi, kuweza kufahamu na aweze kutupasha ni yapi ambayo yanajiri, hususan sasa hivi ambapo hali kidogo imeanza kuwa tulivu, hususan baada ya maeneo ya asubuhi ama masaa ya asubuhi kuwa na maandamano ambayo yalisababisha vituo za machozi kurushwa kulikweli katika jiji hili la Nairobi. Chris Gisiri, hali ikoje sasa hivi? Maanake tumezungumza na Manzo awali akiwa katika barabara ya Mwindi Mbingu, akituarifu kwamba hali kidogo ni shwari na baadhi ya Wakenya wameendelea na shughuli zao wakijaribu kuondoka katikati ya jiji na kuelekea kwenye makazi yao. Hapo ulipo sasa hivi, upo wapi na hali iko vipi? Asante sana Yeri, niko katika eneo la Tomboya, hasa kwenye barabara hii ya Ludhuli, ambapo sasa tunaweza sema ya kwamba hali imeanza kuwa afadhali. Labda tunaweza kuona sasa Wakenya wanaanza kwenda nyumbani, lakini kile ambacho tunaweza gundua katika eneo hili ni kwamba wale wanabiashara ambao wako katika eneo hili, hasa wale kuuza simu, runinga na vitu kama hivyo, leo wenyewe waliamua kuchukua doria na kuchukua miti na kuanza kulinda biashara yao. Wanasema ya kwamba juma lililopita vijana ambao wanawashuku si wale waliokuwa kiandamana bali ni magaidi, walitumia nafasi ya wale waliokuwa kiandamana na kuweza kupora baadhi ya maduka, na hivi leo walisema watakuja wao wenyewe ili waweze kuchukua doria kulinda maduka yao. Jinsi unaweza kuona wamesimama hapa, wako na miti, wamesema ya kwamba leo hawataruhusu mtu yoyote ambaye anatumia maandamano kuja kuiba vitu vyovyote ambavyo kubomoa maduka zao ama kufanya hali ambayo haifai. Kwa hivyo wamesema ya kwamba wanaruhusu maandamano ya kuwe, lakini mtu asije akatumia maandamano kufanya lolote au kupora mali ya mtu mwingine. Ndio unaweza ukaona wenyewe wakiwa na miti yao, wamesema usalama unaanza na wao wenyewe. Kwa hivyo wako hapa, wamesema haitakuwa jinsi ilivyokuwa Jumanne iliyopita, kwa sababu ukiweza kumbuka juma lililopita baadhi tu ya maduka yaliweza kuporwa, tuliweza kuona simu za mikono, mavazi na vitu vingine kadhalika. Lakini leo wamesema wao wenyewe kama wanabiashara watakaa hapo hapo kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atatumia maandamano kuingia kwenye maduka yao. Yeri. Na bila shaka huyo ni Chris Gisiri, ambaye amekuwa katikati ya jiji la Nairobi akiwa kwenye barabara ya Tomboya akitueleza jinsi ambavyo wafanyabiashara wa jiji la Nairobi wameamua kulinda mali yao wenyewe, wakizunguka na rungu, wakizunguka na miti ile ambayo ni moja ya sehemu wameamua kujilindia biashara zao, hususan kwenye barabara ya Tomboya. Hii ni barabara ambayo inafahamika sana kwa biashara nyingi tu za uzaji wa simu zile za rununu, ambapo simu za mkononi zikiuzwa kule, vifaa vingine vya kielektroniki. Kwa hivyo wenye maduka hawa wameamua kwamba watalinda biashara zao leo hii, wakihakikisha kwamba hawatakubali waandamanaji ambao ni wahalifu kuvamia biashara zao kwa lengo za kutaka kujinufaisha pale ambapo hawaja lima, wakitaka kuvuna ambapo hawaja lima. Hivyo ndo wamesema kwamba leo watahakikisha kwamba waandamanaji wale ambao ni wahalifu watawakabili, wakiwa wameweka pia walinzi wa binafsi na pia wakiwa wanapata usaidizi kutoka kwa maafisa wale wa AP katika barabara hiyo. Kama vyona, ndio hao wamiliki wa maduka hayo, wenyewe wakiwa wako ange jicho kwa jicho kuhakikisha kwamba yoyote ambaye ni mhalifu atakuwa anapita pale kuweza kuvamia ama kuvunja maduka hayo na kuweza kuiba, basi watakuwa wanamkabili. Kwa sababu pale wiki iliyopita tuliona kwamba kuna baadhi ya maduka ambayo yaliweza kuharibiwa, baadhi ya maduka ambayo yalivamiwa na wenyeji wakapoteza mali nyingi tu, ambapo waliandika ama walikadiria hasara ya mamilioni ya fedha, wengine wakilalamika kwamba sasa hivi wamejipata katika hasara ambayo hawajui wataweza kuikabili vipi, hususan wakiwa wamechukua mikopo kuweza kuweka bidhaa mbalimbali kwenye maduka yao. Lakini sasa hivi hali si hali, maduka yao yamevamiwa, mali yote ambayo walichukua mkopo kununua imeporwa, na sasa hawajui wataanza wapi, na kwamba hata benki haifahamu yale ambayo watakuwa wakizungumza ama watawaweza kuwabadilishia miaka ama muda ule ambao watakuwa wakilipa mikopo yao
hiyo. Hivyo ndivyo tunavyozidi kufuatilia maandamano haya ya Gen Z ambayo yamekuwa yakifanyika humu nchini kwa takriban majuma matatu, kila siku ya Jumanne, Alhamisi na leo ikiwa ni Jumanne nyingine ya tatu katika wiki hii ya tatu. Nataka tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mwenzangu Ken Gachuhi yupo katika makafani ya hospitali moja pale katika kaunti ya Nakuru kuweza kutufahamisha ni yapi yanajiri katika